Hujambo mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba umeshinda salama. Karibu katika kipindi chetu cha leo cha Tushauriane. Jina langu ni Emily Chepkuto. Na kama nilivyoahidi kwamba tutaendeleza mada yetu ambayo tulizungumzia wiki iliyopita ya haki. Na pamoja nami katika studio niko na wageni wetu ambao tulikuwa nao wakati uliopita na wametutembelea pia leo ili tuendeleze swala hili la haki. Na nitawapa nafasi ili waweze kutuambia majina yao na wanachofanya. Karibuni. Kwa majina naitwa Tom Juma kutoka shirika la Transparency International tukiwa katika eneo hili la North Rift Region. Asante kwa watazamaji wote kwa kuweza kututazama. Asante sana TJ. Karibu. Kwa majina ni Eunice Keter, mimi ni wakili. Nafanya kazi pale ofisi ya Ombudsman, ofisi ya Eldoret. Asante sana Eunice na TJ. Wiki iliyopita tuliongelea masuala mengi sana ambayo mlitueleza masuala ambayo mnasaidia wananchi kupata haki, kupata information. Na pengine tukirejelea hapo kwa information, nitaanza na wewe Eunice. Unaweza kutuelezea ni vipi ambavyo mnahakikisha kwamba mwananchi anapata ile information ambayo anahitaji? Asante. Tume ya Haki za Kiutawala almaarufu ofisi ya Ombudsman ni ofisi ambayo imeundwa kikatiba na lengo lake kuu ni kuhakikisha kuwa wananchi wanaweza kupata zile huduma bora katika maofisi ya serikali na pia waweze kupata ujumbe yoyote wanazohitaji katika ofisi ya serikali. Ndiposa katiba sehemu ya article 35 of the constitution inatuelekeza kuwa kila mwananchi ako na haki ya kupata ujumbe. Na pale utapata kuwa mwananchi anafaa kuomba ile ujumbe kutoka ofisi ya serikali ambayo inaweza kumsaidia kuzi enjoy the rights, kufurahia haki zake za kibinadamu. Na kwa hivyo sasa mwananchi anafaa kuomba na ni kwa kuandika. Ukiomba ujumbe pale unaweza andika barua kuomba ile ujumbe ambayo unahitaji. Lakini kuna zile ujumbe ambayo serikali haiwezi kukupa. Kama ujumbe inayofanya security ya inchi itingizike. Unaona? Ile rights ambayo ile ujumbe ambayo ni private in nature na pia ile ujumbe ya kikazi yenye ni confidential. Hiyo ni ujumbe ambayo mwananchi hawezi pata. Lakini zile ujumbe zingine ambayo inaweza kumsaidia mwananchi kufurahia hizo haki zake, ataweza kupata katika ofisi za serikali na ofisi ya serikali iko na sharti la kupeana hiyo ujumbe. Asante sana. Na pengine utueleze ni nani anaweza kufile ile complaint, malalamishi kwa shirika lenu? Ni mwananchi wa kawaida ama ni mwakilishi ama ni nani haswa anafaa kuleta malalamishi katika shirika lenu? Mwananchi wa kawaida ndiye anaweza kuomba ujumbe ama kufile complaint kuhusiana na kunyimwa ujumbe. Na pia hata the MPs wanaweza file complaint katika ofisi ya Ombudsman as long as ni zile malalamishi inahusiana na dhuluma katika ofisi ya serikali. Na pia unaweza kuwa na msimamizi ambaye anaweza kukufailia ile complaint. Kwa mfano kama wakili anaweza kuwakilisha kwenda kufaili ile complaint. Wakili anaweza kukuelekeza ama yeye mwenyewe a file complaint on your behalf. Yeah. Na vile umesema MP, yani mjumbe. Mm-hmm. Ni mjumbe peke yake ama pia wana siasa wowote, MCA ama ni nani aswa? Mtu yeyote anaweza weka complaint ya dhuluma katika ofisi ya serikali pale. Lakini mwananchi anaweza omba mtu amwekee kwa niaba yake. Kwa sababu mara mingi unapata mtu hataki kuweka lakini anataka kuenjoy ile right. So unaweza omba uwekewe. Na kuna wengine wenye hawana capacity ya kuweka hiyo complaint. So wanaweza pata usaidizi kutoka kwa watu ambao wanaweza kuwawekea zile complaint. Na la mwisho kabisa, si lazima kukuwa na jina katika ile complaint. Kuna wananchi wengine wenye wanaogopa kuweka zile malalamishi yao katika ofisi ya Ombudsman. Lakini
ukileta malalamishi pale ofisi, unaweza weka ikiwa anonymous. Yani, umeleta lalamishi kweli, lakini ni anonymous. Haitajulikana ni nani ndiye aliweka hiyo malalamishi pale. Asante sana Eunice. Na baada ya mtu kuleta malalamishi katika shirika lenyu, atapataje ile feedback? Mnachukua muda gani ili muweze kuangalia ile nature of the complaint, mshughulikie ili mwananchi aweze kupata feedback? Tukipokea malalamishi kutoka mwananchi, tunaweza kuiangalia zile malalamishi ambayo ameleta. Tukiona iko katika ile kazi ya ombudsman, kwa sababu naona ombudsman tulisema mwezi ujao, mwaka wiki iliyopita kuwa inafaa zile malalamishi ambayo inahusiana na maofisi za serikali, so that then kama ni malalamishi ambayo iko nje ya ofisi ya serikali, ombudsman haiwezi fanya, lakini tutamuelekeza huyo mtu afike ile ofisi ambayo inaweza fanya ile complaint. Ndio maana yake tuko hapa na TJ. TJ pia anaweza kuwasaidia kuwaelekeza zaidi. Kwa hivyo mko na tofauti gani kati ya ombudsman na kotini? Kwa sababu naona kidogo kile mnafanya karibu inasawiana na kotini. Pengine tu kwa mwananchi aweze kuelewa, because ukisema tunapokea malalamishi, mwingine atafikiria hapo ni kotini. Pengine kwa sababu mtazamaji aweze kuelewa, unaweza kutuelezea tofauti ya ombudsman na kotini mpaka the end product, baada ya kuleta malalamishi, vile kotini itafanya ama itaenda wapi mpaka mwisho kurudi kwa mwananchi? Hii ombudsman ni ofisi ambayo malalamishi yoyote yenye tunapokea tunafanya kwa bure. Hakuna malipo yoyote, hakuna fees ya kusema ati tumefaila complaint, lipa shilingi hii. Hapana, ni bure. Na sana sana ofisi ya ombudsman ina handle complaints yao kwa njia ya ADR, kusuluhisha zile malalamishi kwa njia ile ya kirafiki. Yes, alternative dispute resolution. Okay. Yes. Asante sana Eunice. Pengine nikirejelea kwako TJ, unaweza kutuelezea mmekuwa mkipata malalamishi ya aina gani kutoka kwa wananchi na mmekuwa mkiyasuluhisha vipi? Asante sana Emily. Nikianzia pale ambako mwanzangu Eunice ameachia ADR, alternative dispute resolution, alternative justice system. Kuna koti ambayo imefunguliwa hivi karibuni, hivi majuzi, katika kaunti ya Uasin Gishu, Moiben AJS Court, ambapo si mambo yote lazima ende kotini. Tunaweza kaa chini na tuongee. Na kuna mashirika pia ambayo yameweza kuhamasisha wazee wa mitaa kuweza kushughulika na mambo kama hayo. Na wale wazee kule Council of Elders ambao wamekuwa kishughulika na mambo kama hayo. So si kesi zote zinaingia kotini. Zingine tunaweza kaa na tu solve, ndio kwa sababu AJS iko hapa na tunaomba wananchi tuweze kuitumia mara mingi. Ukisema AJS unamaanisha nini? Kesi mbadala. Justice system. Kwa Kiswahili, kesi mbadala. Kesi yani mbadala. Kuna zile kesi ambazo zinafaa kusuluhishwa kotini na kuna zile kesi ambazo zinafaa kumalizwa nyumbani. Yani kwa Kalenjin tunasema kipka. Pengine kesi hizi zinahusisha kama mambo ya familia, bibi na bwana. Kuna vitu zingine hawezi kwenda wewe muende mkasolve kwa koti, zingine ni za kuleta aibu kwa sababu ni vitu za familia. Yes. So kwa sababu mtazamaji ningependa aelewe, hii ni mambo kama makesi za kipkaa, pengine baba na kijana wamepigana, itakuwa ni aibu sana kwenda kusimama koti na kijana wako ati anafungwa. So vitu kama hizi ndio tunaita alternative justice system. Yani kesi mbadala. Yeah. All right. So umesema kipkaa, very important, kwa sababu hawa kipkaa wengi wamekuwa wamefanyia ile tunaita capacity building na organizations katika miradi ile iliyopita, ili waweze kusuluhisha kesi hizo, na pia wazee wa mitaa na machief. In fact, siku hizi machief pia wameanza kufikiwa ili kesi zikiwa kule na mtu ameenda kureport kwa chief. Unajua kuna kesi zingine wacha kureport kwa chief. Hata zingine polisi wenyewe walisema kuna kesi zingine sisi hatuwezi handle. Sisi tuna handle criminal cases, lakini unapata mwananchi, mtu amepigwa na bibi yake, anakimbia kuripoti kwa polisi. Vitu kama hizo unaweza solvia huko. So polisi anashinda, sasa ni kusaidia aje? Siwezi enda kushika bibi yako ama kushika bwanako. Mnafahamu kae chini mahali msolve.
And I think inakuja kwa wakati mzuri. Lakini kuna ile kupigwa ambaye mtu anapigwa baka anaumizwa na wakiuana bado mnasema tutaenda kuifanya kwa kipka. Kuna ile yenye koti ndio inachukua the mkondo wa serikali sasa hapo. Kuna hiyo ni tofauti. Kine bila Yunis alisema kuna zile ndogo ndogo. Seriously mimi na babangu kotini ati tumeshtakiana. Ai, hata tutakaa kwa hiyo boma kweli. So alafu vitu za shamba, mizozo midogo midogo tu. Okay, tunafaa kugawana shamba. Imefikia wapi? Then tuitane wazee wakuje, waseme okay kila mtu achukue shamba yake hivyo na tumalizanie hapo. Si lazima tuende kotini. So at least tujaribu kuangalia vitu ambavyo tunakimbia kwa police station ku report. Some of these things itachukua miaka ku solve, yenye hiyo alternative system ingechukua tu siku moja ku solve. Kitambo utafute evidence utakuwa umechukua miezi mingi. Cases mingi ambazo tunapata. Na nikasema wiki iliyopita ya kwamba hizi cases za abuse of office ambazo wananchi anatoka nyumbani mbali anakuja town kutafuta huduma fulani katika ofisi fulani ya serikali na anaambiwa kwamba ngoje hapo nitarudi. Unajizi ni cases zimekithiri sana na tunaomba tu wale ambao wamepewa kazi ya majukumu la kutenda kazi katika ofisi mbalimbali, either ya serikali ama ya county, ya kwamba tafadhali hudumia wananchi. Wengine wametumia transport kufika pale na unamwambia rudi baadaye. You know wananchi wana feel vibaya. Hata wewe mwenyewe hutataka ufanyiwe hivyo siku nyingine. So tukua tukiangalia baadhi ya hizi vitu ili wananchi waweze kuhudumiwa. Now cases za abuse of office ni cases ambazo tunapata mara mingi. Thankfully tuko na kina Yunis, tunawasukumia hizo cases wanaenda. Cases zingine mingi ambazo tumepata na hizo sasa zinasumbua almost kila region ni cases za land, mambo ya mashamba left right and center. Tumenyanganywa shamba, shamba ilikuwa ya mtu fulani akatoka. Hizo pia ni cases ambazo tunajaribu kufuatilia na hizi tumeongea na county commissioner's office, DCCs, SCC na machief. Hizo pia ndio cases zingine pia zinafanywa AJS huko chini, sababu zingine unapata ni za familia. But kuna ile ya watu kununua shamba moja title deed mbili ama tatu, mtu mmoja ameuzia watu karibu tano. Ilikuwa ni kesi ya very common. Exactly. And is kwanza wako wasingishu. Na unajua hizi kesi haziishi because unahitaji procedures, uende utafute lawyers, nini. Hizo ndio baadhi ya zile tunaita pending cases. Ukija pale katika ofisi zetu tunatumaandika pending kwa sababu hakuna sufficient information ambayo our clients wanaleta. In as much as ukienda kwa land wanakuuliza kitu fulani, client hana. So tunashindwa sasa, after there lands, what next? So unapata hizo ni hanging cases. But zile kama police harassment, aipoa wako hapo. So the moment tunapata zile za police, tunasukumia aipoa, wao wanaendelea kuzihandle. Though pia aipoa pia walisema pia wako na shida kidogo, sababu wananchi kupeana correct information imekuwa shida. Wao wanaenda kuripoti MCA ametumia pesa mingi kujenga kanisa, lipeleka 20 million. Sasa mtu anajiuliza nitafanya aje. So hiyo kesi za ufisadi inakuwa ni shida. Na pia child neglect, watu kuacha watoto wao. Tumewa closely na children department, children office. Na I think wao wanafanya kazi yao vizuri sana, the children department, kwa sababu ya child neglect cases ambazo zimekuwa mingi. Na hizo ni kesi ambazo uko wanazichukulia very serious under the Children Act, sheria za maswala ya watoto ambazo zinafanyika. Na the rest zenye ziko pale kwa ofisini kwa wingi, apart from moja moja ya bribery, ya harassment na county askaris, the rest ni inquiries tu. Mtu anataka kuuliza, ningetaka kujua ofisi fulani ningefanya nini, so tunamwelekeza anaenda kule. But mostly atu deal like ile kuinvestigate, tuweze kujua kwa undani nini ambacho wanafanya. Mambo ya access to information pia tunafanya very closely na ombudsman, kwa sababu ni vitu ambavyo tumeenda katika sehemu mbalimbali kote katika county wa Singishu na county zote hapa North Rift, ili kuambia wananchi ya kwamba ni vizuri kujua information. Na hiyo watu kwa na access to information day around 21st September huko, ambapo watu naleta wananchi na kuweza kuambia ya kwamba hiki ndio kitu ambacho mnajua. Na sisi kama TI pia tunapanga whistleblowers day. Wale watu ambao wamejua kuongea kuhusu ufisadi na wamejitokeza kusema ufisadi kwa mahali fulani, tuko na whistleblowers day. Na pia tuko na integrity walk ambayo watu nafanya ili kuhamasisha wananchi kuhusu
kuweza kupiga visa vya ufisadi na pia anti-corruption day December tukimalizia huko. At least wananchi waweze kujua pia mimi nimefanya effort ya kupigana na ufisadi na mambo mengine pia like media. Tumeleta kwa journalist award tume include governance na corruption reporting. So media pia wakireport those corruption cases, pia tumeweza kuwapatia fursa na pia kuweza kuhamasisha vyombo vya habari ili kuweza kureport corruption cases. Asante asante sana TJ pamoja na Eunice kwa kutuelezea vile mnafanya kazi yenu. Mtazamaji, tutachukua muda mfupi wa mapumziko, usiende mbali. Universal College ni chuo cha kadri chenye courses za kisasa ambazo zinakusaidia kujipatia ujuzi na ajira kwa upesi. Chuo cha Cambridge Universal College kinapatikana mjini Eldoret karibu na hospitali ya Eldoret Hospital na kinapeana mafunzo ya music, ICT, beauty and hairdressing, health sciences kama nutrition and dietetics, community health, medical engineering na health records. Kuna courses za social sciences kama vile social work, public administration, criminology and legal services, masomo ya Kenya Sign Language, French, Germany, Spanish, IELTS, 12, masomo ya Business Administration, Accounting, Insurance na Secretarial Studies. Katika Cambridge Universal College kuna courses za Engineering, Agriculture, Tourism and Hospitality, Journalism and Mass Communication, Computer Packages, Fashion and Design, courses za NITA na classes za KCSE Private Candidates. Wanafunzi wa Cambridge Universal College hutainiwa na NEC, CASNEB, ICM, NITA na SADC na kuna classes za part-time, full-time na distance learning. Cambridge Universal College ina wakufunzi waliohitimu wenye ujuzi na tajriba ya muda mrefu, vifaa vya kutosha, bweni nzuri, safi na yenye usalama wa kutosha. Na chuo hiki kimesajiliwa na Wizara ya Elimu. Usajili wa mwezi Mei unaendelea kwa sasa. Piga simu ama tuma SMS kwa nambari 0708-411-765, 0708-411-765 ili usajiliwe katika course unaopenda. Main campus inapatikana mjini Eldoret karibu na Eldoret Hospital. Kuna campus zingine mjini Nakuru, Kitale, Kachibora, Tangul Bay na Isibania. Cambridge Universal College, redefining excellence. Water Africa ni shirika lenye msingi wa Kikristo na lengo lake kuu ni kuchimba visima vya maji safi katika jamii. Hope Water Africa tumehudumia jamii kwa kuchimba visima zaidi ya 400 tangu mwaka 2014 kote nchini. Kando na kuchimba visima, pia tuna huduma zifuatazo: water project consultation, project management, borehole drilling, hydrological surveying, borehole repair and maintenance, test pumping, water quality analysis, borehole equipping, water sanitation and hygiene training. Ikiwa ungependa kupokea huduma zetu, wasiliana nasi kupitia nambari zetu za simu 0746252600 au tovuti yetu www.hopewaterafrica.com, mtandao wetu wa Facebook Hope Water Africa. Pia waweza tembelea afisi zetu kuu zilizoko Eldoret Kaptaga Road, eneo la Mountain View. Hope Water Africa, boil water for the wellness of humanity.
Taasisi ya mafunzo ya kiufundi ya Mosoriat, yani Mosoriat Technical and Vocational Training Institute, kwa sasa inapeana mafunzo ya kukusaidia kupata ujuzi wa kupata ajira kwa upesi. Taasisi hii imeanzisha Kapsabet Campus katika jumba la Eden Plaza, orofa ya sita, ili kuwezesha mkazi wa Kapsabet na viunga vyake kupata mafunzo ya kiufundi kwa urahisi na kwa upesi. Jiunge sasa na Mosoriat Technical and Vocational Training Institute katika usajili wa Mei mwaka 2024 katika courses zifuatazo: General Agriculture, Animal Health and Production, Land Survey and Mapping, Water Engineering and Plumbing, Electrical and Electronic Engineering, Information Technology, Computer Science and Computer Packages, Accountancy, Secretarial Studies, International Travel and Tourism, Hotel Catering and Hospitality Management, Food and Beverage Production na courses zingine nyingi. Vile vile kuna courses za NITA kama vile Air Dressing, Nail Technology, Power Generator Repair, Welding and Fabrication, Masonry, Carpentry na zinginezo. Kwa wanafunzi walomaliza kidato cha 4, jiunge na Mosoriat Technical and Vocational Training Institute Kapsabet Campus kwa courses za muda mfupi kama vile Computer Packages, Air Dressing, Cake and Pastry Making, Driving, ECDE na courses zingine. Kuna classes za part-time, evening, online na full time. Mosoriat Technical and Vocational Training Institute inapatikana mjini Kapsabet, jumba la Eden Plaza, orofa ya sita. Kwa mengi zaidi piga simu kwa nambari 0727 912 337, 0727 912 337, ama 0722 211 074, 0722 211 074. Mosoriat Technical and Vocational Training Institute, where theory meets practice. Je, msimamo wako kama Mkristo kwa dawa za kiasili ni gani? Na je, unaamini kwamba kuna dawa za kiasili ambazo zinaponya magonjwa sugu? Daktari Ann wa Christian Advice on Herbal Medicine anajawabu na ushauri kwako. Daktari Ann anapeana ushauri wa Kikristo kuhusu tiba ya kiasili na kutibu kiini cha magonjwa sugu kama vile high blood pressure, diabetes, ulcers, arthritis, asthma, brucella, tuberculosis na aina zote za allergies, kupunguza uzito yani weight loss, magonjwa ya ngozi na magonjwa mengine mengi. Daktari Ann yuko na kliniki mjini Eldoret, Kericho, Kakamega, Mbale, Kitale na Bungoma. Kila siku ya Jumatatu, Daktari Ann huwa mjini Kakamega katika jumba la New Mama Watoto Supermarket, room 108. Siku ya Jumanne anakuwa Kericho katika jumba la Imarisha Cable Plaza, na siku ya Jumatano anakuwa mjini Mbale mkabala na Hambale Polytechnic. Siku ya Alhamisi Daktari Ann huwa mjini Eldoret katika hoteli ya Elder Bliss nyuma ya Main Stage. Siku ya Ijumaa anakuwa mjini Kitale Mazop Plaza room 24, na Jumamosi anakuwa mjini Bungoma Keringet Building room number 7. Kwa mengi zaidi wasiliana na Daktari Ann kwa nambari 0722 36 7313 au 0755 77 4775, na usikose kumtazama na kumfuatilia kila siku ya Jumatatu saa 2 usiku katika Siwa TV na siku ya Jumanne katika CCF Radio 103.9 FM kuanzia saa 2 usiku. Christian Advice on Herbal Medicine, tunatibu na Mungu anaponya. Thank you.
Mtazamaji, karibu tena. Tumekuwa tukizungumzia masuala ya haki na tumeelezewa zaidi kuhusu jinsi tunaweza kupata huduma na pia information kuhusiana na mambo ya haki. Na pengine nianze na wewe TJ. Unaweza kutuelezea ni changamoto gani ambayo unapitia wakati unafanya kazi yako? Nikiangazia mambo ya legal aid ambapo tunasaidia wananchi, unapata wakati mwingine labda mwananchi anataka kukuja on a weekend. Na labda hiyo ndio siku yenye sasa wewe umeenda kupumzika. So unapata hapo kuna changamoto kidogo ama kuna mwingine anakuja baada ya masaa ya kazi. Lakini pia swala hilo tumejaribu kulishughulikia kwa sababu tuko na nambari za simu ambazo unaweza piga wakati wote hata nikiwa nyumbani. Na pia kuna SMS ambayo unaweza tuma. So at least mwananchi anaweza nifikia na tukaongelea kwa simu through ile toll free line ambayo unaweza piga ama zile line za ofisi. Lakini the best ni toll free sababu hiyo unapiga bila malipo yote na inakuuliza kama unataka kuongea na mtu wa Nairobi, wa Mombasa, wa Eldoret ama Kisumu kwa sababu ni four regions. Na wakati mwingine pia wananchi wakikuja wanakuja bila enough information. Hakuambii yote, kuna ingine ameficha. Sasa unashindwa huyu nitamsaidia vipi? Vile inasemekana kwamba there is always two sides of the stories. Two sides of the story and the truth. Exactly. Sasa especially hapo kwa truth. Kwa sababu akikuja ameshtaki mtu fulani and then sasa wewe hujapata vizuri hiyo story, kumbe ni mtu tu alikuwa amekasirika na akaamua acha nikimbie niende ni report. Si hata wewe unaoa una report. Ukiwa dogo ulikuwa nakimbia una report ndugu yako kwa na wewe ndio unajitoa kwa makosa. Wewe ndio culprit. So unapata hiyo information ikikuja nusu nusu, unashinda vile utaweza kusaidia huyo mtu. Like for example mtu anaweza kupigia tu simu na kwambie he, niko na shida hapa na nimeona polisi wakichukua hongo. So unajaribu kumuliza ni wapi hapo? Hakwambii ni wapi. Yeye ashasema tu nimeona wakichukua hongo. So unajua sasa kesi kama hiyo iweze msaidia. Then wakati mwingine mtu akianzisha kesi maybe baadaye atasema nimeamua kuachana naye. So ukimuitisha documents anakuambia acha niende nyumbani nitarudi nazo. Then anapotea. So anaenda for quite some time. Changamoto zingine ni zile ukiwa kwa community. Mkienda kama organization mnafika kule na community iko na expectations kubwa kubwa. Wanaona jamani NGO kwa hivyo sasa hapa ni transport tumepata ndio tuanze kujihusisha. Like wananchi hawezi tu sema acha tu tuende na tujihusishe. So kila mtu anataka aidha mkuwe na soda huko ama mkuwe na transport hivi za kupata. Unajua nyinyi mashirika ambayo si ya kiserikali mlizoesha wananchi. Kwanza after post election walikuwa wakiona wananchi wakiona NGO wanajua watapata transport, watapata refreshment. Sasa but hiyo kitu imekuwa. But you see now even donors like the last donor tulikuwa naye wa UNDP. Walikuwa wanasema endeni mfanye chini ya mti. Tafutana na wananchi kule muambie kuhusu haya mambo na mshare toll free lines. So kitambo wananchi waanze kuelewa that tumekuja free. Inachukua muda, unapata session inafaa ianze saa 3, mtaianza saa 8. Kwa sababu kuna kitu. Ukiona hakuna ni waze watatu wanakuja ku attend hiyo session peke yake. So hizo ni baadhi ya changamoto kwa areas zingine. But tunajaribu kutafuta strategy ile unaweza tumia wazee wa mtaa kule, watu wa kanisa wanaweza kusaidia. So ukiona imekataa kwa huko ndani enda kwa kanisa, kwa community. So nikikuja kwa kanisa ya Kipkorgot hapa ni easy kupata wananchi watatusikia. Lakini ukiwaambia tukutane mahali fulani pale center tuongee, hakuna mtu anataka kukuja. So hizi ni changamoto ambazo pia tunazipata. Nakumbuka hizo huduma zote tunafanya ni free of charge. Na ni ya kusaidia mwananchi. Ni ya kusaidia mwananchi. Badala mwananchi afurahi ameletewa huduma, yeye anataka apewe kitu. Anataka apewe kitu ndio at least yeye ndio tena apate hiyo. Ni kama unamlipa kusikiza. Imagine. So tunaomba wananchi tafadhali wewe ukisikia kuna mkutano kuja. Na hiyo ndio the same thing ni shida kubwa kwa public participation. Kwa sababu kama county inapanga kuset up bill fulani, financial bill, alafu wewe unakosa kuja kwa sababu ulisema huko hakuna kitu, ndio kwa sababu inatuathiri. Na watu huko ndani wasifikirie wamepona, kwa sababu kuna wakati pia ilipendekeza mwenye anafuga kuku, ng'ombe, nini, utaanza kulipa ushuru. So ukisema hiyo ni ya watu wa town, alafu unasema serikali saidia, tunaomba serikali itusaidie. Kama saizi kuna ile kumekuwa na bill ya persons disability, wakiambiwa kwamba waweze kutoa mapendekezo kwa ajili ya hiyo bill ya kitaifa,
na wengi walijitokeza, ndio uzuri. Lakini saizi kuna ile ya kuna komiti ambayo inatembea, ambayo inauliza iwapo ungetaka town fulani kama Band Forest, Tarbo, zikuwe town. Like now, serious town, under the municipality. So unapata kuna watu pia hata hawako kukupeana mapendekezo yao. So baadaye kishafanywa, license imeongezeka, ndio mtu atauliza, saizi kila mtu ataka kuwa Eldoret ikuwe city. City kikuja, licenses zinasonga. So ukue ready na hizo changes na pia ukue unajua wewe kama mwananchi. Eunice, sijui unapata changamoto gani kwa wakati unafanya kazi yako, pengine utueleze. Changamoto tunazozipata ni ile wakati tu ya kupokea malalamishi. Kwa sababu mwananchi akishafika pale katika ofisi ya ombudsman, unaona amekuja ili apate usaidizi na ashughulikiwe kwa njia inayofaa. Lakini ndio tuweze kumshughulikia yule mwananchi, anafaa kutupea facts vizuri ya malalamishi yake. Na wakati mwingine tunamfahamisha mwananchi kuwa anafaa kwenda kutuletea facts zote ili tuweze kumsaidia. Na pia documents. Unaona wakati mwingine unaweza kuwa una complain kuhusu kutopewa ujumbe. Ni kweli kuna ujumbe zile zenye ofisi ya serikali inafaa kuziweka hapo kwa mtandao. Hiyo tunaita reactive proactive disclosure. Alafu kuna ile reactive disclosure. Reactive ni ile ni mpaka mwananchi aweze kuomba hizo information ndio aweze kupewa. Na sasa kama mwananchi unakuja kulalamika kuwa haukupata hiyo information, na ilikuwa ile information inayoanguka katika ile sehemu ya lazima uombe hiyo ujumbe, then lazima kukue na ile barua yenye uliombea. So that tunaweza kukusaidia mpaka hapo. So ni lazima ukija pale ombudsman, uko na facts yako vizuri na uko na zile makaratasi zako zinazofaa. Okay. Asanteni sana. Kuna kesi sana sana zinahusu kina mama. Manake tunajua au ni ile jinsia ambayo wanajulikana jinsia ya wanyonge. Unapata wakati mwingine wako na kesi ambayo zinahusiana familia ama ndoa. Na wakati mwingine hawana ile legal fee ambayo wakifika kotini lazima kuna kuanga ama pengine zile pesa za kulipa wale wakili. Na unapata wamekuja kwenye kulalamika. Mnasaidiaje watu kama ambao hawezi kujisimamia kwa kesi kama hizo? Sijui ni tupie nani hilo swali. TJ ama Eunice? Nini wote? So kawaida hizo dhulma za kijinsia na maswala ambayo yanaambatana na kina mama, mayatima, the National Legal Aid Services chini ya Attorney Generals huwa iko imepewa funds za kuweza kupeana mawakili ambao wanaweza saidia kesi kama hizo free of charge. So akikuja pia tuna refer huko, tunawaambia enda National Legal Aid Services wako Central Bank, huko ndio ofisi ziko na watafungulia file na kisha watapewa wakili ambaye atawasaidia mara mingi. Sasa ishu kubwa tu ni kwamba sasa ni vile umesema, wengi hawajui ni wapi tutaenda. Ndio kwa sababu tunangangana juu chini, at least wananchi wakuwe na hiyo information. And that's why unaona lengo letu tulikuwa tunangazia hao kina mama, hao mayatima na wale wajane ambao hawawezani. Kwa sababu hii miradi mingi ambayo inafanywa ni kuangazia the marginalized ama vulnerable, wale ambao hawafikii hizi huduma sawia na sisi wengine ambao tuko town. Na that's why tunataka tuingie mashinani huko kwa sub counties, wards, ili wananchi waweze kujua kitu fulani kikifanyika naweza piga ripoti mahali fulani. Na pengine utuambie kama shirika mko na budget fulani ambayo inashughulikia those minorities ambayo hawajiwezi kabisa. Kwa sababu mimi najua sheria kuna kuanga na legal fee, kuna kuanga na unaweza kumsaidia mtu pengine na mawaidha. Lakini ikifika hapo kwa hizo na kuna wale watu ambao hawawezi kabisa, mnajaribu kufanya aje? Sasa hao ndio pale National Legal Aid Services inakuja. Na wanasaidika ama ile ofisi liko tu? Wanasaidika kwa sababu hiyo ofisi iko busy. Iko busy, ukienda huko every second unapata yani kuna mtu huko ambaye anashughulika kwa sababu ni watu wengi ambao wanahitaji usaidizi. Do you have any success stories enye pengine tunaweza angazia, utuambie huyu mama alikuwa na hii shida, alienda pale na akasaidika na baka mwisho akapata haki? Kuna mama ambaye amekuwa akishughulika na ishu ya shamba. Alinunua shamba na kuna jamaa akakuja pia akanua hapo kwake na akasongesha
mpaka. Kawaida tu vile watu upenda kufanya ukinunua mashamba. So akasongesha kwa sababu mama ni point moja, lakini huyo jamaa kwa na point tatu, but anasongesha kwa huyo. Na akamwambia kuna mahali utanipeleka. So hiyo kesi iliendea chief, chief akapambana akashindwa. Wakaendea kwa assistant county commissioner, kwa lands, bado. So wakati alikuja kwetu, kampeleka National Aid Legal Services. Unajua, hiyo ni ofisi ya Attorney General Semili. Ukiambia umekuwa summoned, my friend, utakuja mbio sana. Na ukisikia lawyer, unajua kuna mtu anexpect huu mama hajui lawyer ni nini. Si anajua after all, hana pesa ya kuafford lawyer. So hiyo jamaa ambaye alinyakua shamba, is actually daktari mahali, aliona since yako na pesa, mi uniwezi ato kitafuta lawyer. Because ali assume, huyo mama haezi pata. So unfortunately, vila alifika National Aid Legal Services, akaambia huyo ndio lawyer yako, hasa tumsamon. Huyo jamaa vila aliona mesamoniwa, ilibidi jamaa changamke. Na ilibidi yo shamba ya huyo mama point yake kwanza ikatwe, ndio sasa huyo jamaa akaambia yako kuanzia leo ni hivi. Imagine jamaa amefence shamba, na anaingiza waya mpaka kwa ya mama. You know, hizo ni injustices. Kwa hivyo haki ilitendeka na ni kitu ambayo mlishuhudia. Yes. Na hiyo tunafurahia tukisikia kwamba watu wamesaidika. Lazima. Na pengine Eunice, unaweza kutuelezea one or two success stories ambayo mmeweza kufuatilia na mkahakikisha kwamba haki imetendeka kwa wananchi? Asante. Awali tulikuwa tumeongelea kwa hii ofisi ya ombudsman inashughulikia na mambo ya kucheleweshwa kwa huduma, kutumia mamlaka vibaya, ama kutumia mali ya serikali kwa njia ambayo haifai. Na kwa sababu ya hiyo, for example, zile malalamishi ambayo tumezipata ni kama chief kukataa kuandika succession letter. Mm-hmm. Unajua hiyo inaitwa the introductory letter. Ile barua yenye chief anafaa kuandika ili ile kesi ya succession uwekwe pale kotini. Na ni requirement. Na chief akona powers ya kuandika hiyo barua. Kama hakuna reason yoyote ambayo chief amempea mlalamishi kwa kutoandika hiyo barua, then mlalamishi anakuja ofisi ya ombudsman kusema kuwa chief amekataa kuniandikia barua na hakunipea sababu za kukataa, ni kukataa tu. Na kwa sababu hiyo tumeweza kuandikia chief barua na chief akajibu barua na actually akawatengenezea. So hiyo ni success story katika ombudsman. Mara mingi labda title ya mtu imechelewa, amelipa zile fees yote yenye inatakikana katika serikali. So analipa lakini anafuatilia hiyo title kila mara apate, lakini hapati, haipatikani. Sasa hiyo ofisi ya ombudsman inaweza kuandikia barua pale lands na title deed inatoka. So mambo ya delay inasolviwa, mambo ya abuse of power inasolviwa, na hiyo ofisi inafanya kazi na tunawahimiza wananchi waweze kutuletea hizo malalamishi ili tuweze kuwasaidia. Ofisi imeletwa kwa mlango, kama hapa Eldoret iko KVDA Plaza 7th floor, na Nairobi headquarter iko Western Towers, Garissa, Kisumu, na pale Nyahururu na Isiolo ndio utaweza kupata hizo ofisi pamoja na Mombasa. Asanteni sana TJ pamoja na Eunice. Tuweza peana toll free line. Kabla hatutumisa. Na tumeshukuru sana kwa kutupatia information. Na natumai mtazamaji ameweza kuelewa vile anaweza kutatua tatizo ikiwa amepatikana nayo na vile. Na kabla hatujamaliza, ningependa kuwapatia nafasi pengine mwambie mtazamaji kitu pia pali mnapatikana na vile wanaweza kuwapata. Na kama mko na namba, mwapatie namba ili waweze kuwasiliana nanyi ili kuweza kuhakikisha watapata hiyo huduma ya haki. Tuanze na wewe TJ. Asante. Hapa Eldoret tunapatikana FIMS building. FIMS building ni ile iko karibu na Tirio, ama karibu na Sugarland. Inaitwa FIMS building, 3rd floor, room C26. Lakini unaweza piga kwa 0800 720 721, ambayo ni toll free. Hiyo watakuconnect na tutapatana pale. So anytime kesi yote wewe uliza, hata usinyamazi, just ask, sisi wenyewe tutakuambia ni wapi na wapi ambako unafaa kwenda. I know kuna watu wanatoka mbali, maybe kufika town ni shida, so wewe piga simu ili tuweze kuelekeza. Asante sana TJ. Eleza mtazamaji kitu kabla hatujamaliza. Ofisi ya ombudsman iko pale KVDA Plaza 7th floor, ina sub North Rift region yote, na hizo sehemu ambazo zina fall kwa North Rift region wanaweza fika pale kwa haraka.
na pia tuko na huduma centers kila mahali huku nchini. Unaweza tembelea pale pia na unaweza lodge complaint yako katika CMIS. Hiyo ni website ya ombudsman. Ukiingia pale website ya ombudsman, unaweza weka malalamishi yako hapo na itatufikia. Na pia tuko na X, nini yetu ya Twitter, unaweza tutafuta pale. Na tuko na email yetu ya eldoret@ombudsman.go.ke. Na pia unaweza piga simu katika ofisi yetu, simu ikiwa ni 020-810-6515. Ukipiga pale, utaweza kupata usaidizi. Asante sana Eunice pamoja na TJ. Mtazamaji, tumefika tamati ya mazungumzo yetu ambayo tumekuwa tukizungumzia masuala ya haki. Na kuomba usiweze kunyamaza. Haki ni lazima kwa kila mtu na ni jukumu letu kama wananchi kuhakikisha kwamba tumepata information ambayo tunahitaji ili kuweza kupata haki. Umekuwa nami Emily Cheputo pamoja na TJ na Eunice, na pamoja tunasema kwa herini.